Mkuu wa taasisi ya sanaa na utamaduni Bagamoyo, TaSUBa, anakaribisha maombi ya kujiunga na chuo kwa kozi za cheti na diploma kwa mwaka wa masomo 2023-2024 katika fani zifuatazo: sanaa za maonyesho na ufundi, yani performing and visual arts, uzalishaji wa picha jongevu, yani film and TV production, uzalishaji wa muziki na sauti, yani music and sound production. Sifa za kujiunga kwa kozi ya cheti NTA level 4 ambayo ni kwa mwaka mmoja, muombaji awe amemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa kuanzia alama D4 ambao yasiyo masomo ya dini. Kwa kozi ya diploma NTA level 6, muombaji awe na sifa zifuatazo: awe amemaliza kidato cha 4 na ufaulu wa alama D4, na awe na cheti kutoka chuo kinachotambulika kwenye moja ya fani za performing and visual art, film and TV production, music and sound production, art and sports, radio technology, mass media, journalism, education, teaching grade 3A, au awe amemaliza kidato cha 6 na ufaulu wa principal pass 1 na subsidiary 1 na sio masomo ya dini. Ili kujiunga, pakua form katika tovuti ya chuo www.tasuba.ac.tz, ijaze kisha itume kwa barua pepe ya application@tasuba.ac.tz. Mwisho wa kupokea maombi ni Juni 30, 2023. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba 0762544613 au 0784394933 au 0785777675. TaSUBa, kwa mafunzo bora sanaa na utamaduni.